Malisafi. Buda bana. Alafu jana nimeenda kwa doctor. Akaniambia ati niko mambo mbaya bana. Unacheki. Sajo bro. Mimi na saka advice kwenu. So, kwa mwanzi, kwa tutufanya testi mbonza. Tutuki kwa mwakili ya. Saa, buda. Take it on. Hey, kijana. Buda ni kwa mbaya. Kwa mbaya bata ukedi. Kwa serious doctor. Doctor. Doctor, kwa serious ba? Asiba no iko serious. Ngana na my test hapo hivi. Mimi nimepata aje ba. Abana bana bana rudia ba. Rudia ba. Hiyo si yangu. Iki test bana ni kweli bro. Ni kweli ni kweli. Bora mimi siamini kabisa. Walai. Sio basi. Kama si mnipea advice basi dondo ni. Ama jinyonge tu mbedi hivi safari moja. Bro, unacheki nini? Fanya hivi. Kimbia, si unajua ile miti ya kinashiro? Fungia kamba hapo hivyo. Ruka ujinyonge. Hey brother, cheki my ninja bro. Si hivyo. Cheki kama bro who is upstairs shit. Niyezi niyere tu bro tu mikondiko, unacheki. Hey, Robert, you call all that shit, bro. You talk all that, hey. No, my bossy. Hey, I'm say, rather can you find out this stuff? Can you go to me a condico? Jerry, I'm in Bian in the calf, na check. Some capiga. So check, bro. We find out here. We find out here. Enda tu jiu, so. Bro, no, otherwise, check your jiwe tu. Wewe ulai misses jiwe. Sasa kuna hauna maisha basi wewe jiwe bro. Ah wewe bro, na wewe kwa serious. Jiwe sasa tutafanya nini? Unataka tufanye nini? Unataka tupewe madaktari basi. Si jiwe. Jiwe bro sawa. Hapana. E bro sasa singefanya hivi. Aonge daddy peke yake. Singe daddy peke yangu aje. Yeah, si ukuje tu kufe pamoja. Sivyo. Tafuta mtu mwingine. Yeah. Wata tembeza, tembeza mtadidi wengi. Wata nimefeke yako. Ano, anaji itu. Bajeo fome kofiti wala. Yeah, sinivo tu. Ala. Amu ufani hizi. Yeah. Kwa tafuta sponsor, acheki. Sponsor tena. Uwe bakuwa dikani mzungu ni nini. Cheki bro. Chiki ufukufanya hili. Fika hivo bro, kani Mombasa hivo ufike. Tafuta mzungu hivi bro, bakuwa mzunga kufikisha majuu. Cheki, najua ni aje. Mimi nimeamua kesho niende nipate doctor. Alafu nimwambie vile anafanya unacheki. Eh, lakini bro hii shit ni noma. Unacheki haina bro. Hakuna wewe tunasikia haina tiba. Walaya haina tiba. Haina tiba kabisa. Na daddy nikiwa mkijana mdogo. Kijana mdogo bro, lakini cheki unajua ni nini? Yeah. Ndio kitu unajitakia tu. Sasa noma sana. Nipe mi advice tu. Mi online nikitoka hapa naenda kujinyonga ni daddy safari moja. Kuje masichi yangu mkunye na mkunye hapa. Ile idea naso kupe bro. Ile idea naso kupe hivi. Usi give up na maisha yako. Usipangue za. Sipangue kwe. Weje aminye tu. Nataka kuna hivi. Sawa. Sawa. Sasa santeni sana brothers. Sawa. Sita jinyonga. Sawa santeni.